na bado tupo na siri zetu, bado tupo na siri. Sasa katika hii video nitaenda kuonesha jinsi gani tunaweza tukatafuta the maximum number or the maximum integer or the minimum integer. You have been given two integers, then MATLAB unaweza kukusaidia to return the maximum integer or the minimum integer. Okay, let's start. For example, labda na namba mbili, okay? Labda ni 21, labda ni 45, okay? Hizi namba zangu mbili ni integers, okay? Haya, kwa mfano nataka ni return the maximum number, okay? Nitaandika max, okay? Nikifanya hivi, automatically katika hizo namba mbili, 45 nitakuwa the maximum. Kwa answer is 45, mwone, the MATLAB can help us to do those. Okay. Pia tunaweza tukaandika hapa minimum min for the minimum integer. Tukifanya hivi unaona hapo tumepata 21. Okay, kitu cha kuzingatia hapa wakati unatafuta the maximum integer or the minimum integer or the maximum number or the minimum number, basi huwa hizi namba huwa hazitakiwi kuzidi mbili. Okay, the number to be compared should not be greater than 2, should be equal to 2, unless otherwise argument ambayo unaipitisha hapa iwe vector au iwe matrix, ndio inaweza ika compare namba zaidi ya nyingi 5, 10, 20, inaweza ika calculate the maximum. Utakuja kuona huko kwenye vector. Okay, lakini kama utakuwa una pass two number ambazo sio vector, sio matrix, ni namba tu unaziingiza kwenye argument, basi namba ambazo zitakubalika ni namba mbili. For example, wewe kama unabisha, hebu ongeza mbili hapa, ongeza na moja, fanye the minimum hapo, jibu lazima liki moja. Lakini sasa angalia kinachotokea, atakwambia error with using mean, okay? Atakwambia mean with two matrices to compare and the working dimension is not supported. Kwa haiwezi kukubali unless otherwise iwe vector, okay? Sasa fanya hivi. Okay, maana hapo nisha hiyo ni vector tena, ishakuwa sio number, sio series of number, ishakuwa ni vector. Nikifanya hivi utaona ime return moja. Kwa lakini hatujafika huko kwenye vector, hizi bado tupo kwenye integers, so it only compares the two integers. Okay, asante sana, tukutane katika video nyingine.